ana jeshi lisiloonekana. Natangaza jeshi ambalo la mbinguni. Jeshi ambalo linalotuzunguka. Jeshi linalokulinda. Wanaheri ambao wameweka matumaini yao kwa Mungu anayeweza kuwalinda. Amen. Kwa Mungu anayeweza kuwashikilia. Matumaini yao ni uhisho wao. Amen. When you have hope in your God, the word of hope will just quicken your spirit. Bwana yetu pe sifa. Wakati matumaini yako yamekwisha. Bwana yetu pe sifa. Amen. Na neno linasema alimuomba Mungu, Mungu mfungue huyu mtumishi wangu macho ili aone kile ninaona. Bwana wetu pe sifa. Bwana wetu pe sifa. Shida ni moja tu. Tukiongea kuna ulizi, kuna watu wanasema la hakuna. Maana hawaoni kile tunaona. Tukisema Mungu yuko Kenya, kuna watu hawaoni kile tunachoona. Tukisema tunaenda binguni, kuna watu hawaoni kile tunaona. Tukisema ya kwamba Yesu yuaja, kuna watu hawaoni kile tunachokiona. Tumemtumainia Mungu ambaye ametuandalia makao. Yesu akasema, msifadhaike. Haleluya. Msifadhaike. Muaminini Mungu. Niaminini pia. Nyumbani mwa baba mna makao mengi. Haleluya. Na kama haingekuwa hivyo, ningeliwaambia ili kila mtu anarua ugali, aende kwa sina tabu, atafute wanawake anayotaka, anywe na madram, maana hakuna mbinguni. Lakini kwa kuwa kuna matumaini na tuna makao, Mungu wetu ametutumainisha. Haleluya. Nikusema tumwambie nimetumainishwa.